Weekend ilikuwa aje? Weekend ilikuwa fiti. Tunajua Sunday siku ya kupumzika. Monday to Saturday unachapa vera. Weekend yako inakuanga aje Sam? Weekend yangu kama tu kawaida ya comrade. Weekend ni kufuafua. Sasa unajua pia mimi ni footballer pale nikishamaliza kufua. Kuingia training kidogo kidogo juu weekend pia mimi huwa na games. Your typical weekend inakuanga aje? My typical weekend Sato naingia kwa wax. Alafu after Sato jioni na kwa rugby ama ball. Weekend zako zinakuanga aje baba? Nakuwa tu boring juu mimi enyewe sina place ya kuenda, sina kitu nafanya hiyo. So kama sio FIFA kuandika assignments ni kulala. Weekend zako zinakuanga aje hapa Nakuru? Weekend za Nakuru ziko sawa. Isipokuwa maisha iko ngumu. Watu wanapitia changamoto mingi sana. Unakuta weekend watu hawana pesa. Weekend yako imekuwa vipi? Okay, weekend imekuwa fiti. Imekuwa fiti, tumekuwa na sherehe na kuru na sherehe ya mapiano ni nini? Ya na busy ku produce content. Yeah. Folks, how are you doing? Another day in the heart of the city. Niko hapa CBD. And today nataka kuuliza watu, what do they do over the weekends? So this past weekend, I spent a lot of time going around, you know, Nakuru to just touring, you know, the various places where somebody can just go for a weekend and hang out, whether alone or with friends or with family. So I went to so many places, you know, some of the hotels that I went to, Hotel Waterbuck, I went to Kivu Resort down there, I went to Emboita Hotel here, you know, on your way to Milimani. I went to Hotel Good Part. I went to Royal Gardens Resort. I mean, I went to so many places ambazo over the weekend watu wanaenda ku hang out. So and that video is coming out soon with that entire compilation. So there's one I did in I think it was 2022, and it was titled The 10 Best Places to Chill with Family in Nakuru. And people loved that video, you know, and it helped so many people. You know, I bump into folks on aniambia nilione ile video yako ya best places to relax, and nikajipata nimeenda, you know, these are places ambayo you had mentioned there, you get. So now we are doing a refresher, because again in the meantime, since then until now, there are newer places. Apart from the newer places, there are those that I never mentioned, you know. So I just felt I can refresh that topic. Ndo watu tena wapate place ingine ya kufanya nini? Ya ku relax. I have started to call people to interview them. So today I just want to ask people, what do you do over the weekend in Nakuru? Your weekends in Nakuru zinakuanga aje? Unaona? So that once nikisha ile video na pia niwaambie I'm preparing something like this. Once I share it, sasa itakuwa nini? Folks wataweza kupata more hidden gems za kuenda ku hang out in Nakuru over the weekends. All right, so yeah, tuko tao. Folks wanapita wakiniangalia, wengine wananisalimia kwa mbali. Yeah, namna hiyo, but hopefully like last time we'll get some folks ambao watakuwa bold enough wakuje wakae tupige story. And I like these benches hapa tao. Hii setup ni fiti sana. You know, I just love them. Kutulia tu hapa hivi. All right. So otherwise, name is Ezra Ondara. You are watching Ezra Ondara TV. We do real estate content in Nakuru. Today, there's a video I've shared for some very classy and neat, you know, one bedroom apartments in Milimani there. Okay, so if you're looking for a one bedroom in Milimani, go and check out that video. Even the title is neat, classy and spacious, because they are massive actually. Okay, and they are right there on the channel. So if you're looking for apartments for rent in Nakuru, you know who to call. The name is Ezra Ondara. If you want the number, 0791 055678, that is our number.
So we do real estate content, we do house hunting in Nakuru. For those looking for apartments for rent, we take them around the city. Unajichagulia nyumba. Except leo we went to some apartments kule pipeline. I don't know how much I will have to say this sema kweli. So tuko pale pipeline. Touring some, you know, one bedrooms. You see, when somebody comes to me, usually there is this one that I saw on your channel. So apart from the one they saw on the channel, the question nakwanga, uko na ingine? Nona tuende tuangalie zingine so that I can compare. So usually I show people around 3-4 options. Sasa leo nimepeleka mtu kule pipeline kwenda kuangalia nyumba jameni. Ingine tofauti. That one is not on this channel at all. But I knew they have one bedrooms. They are about to start renting them. So ile siku watakubali, maybe wakikubali nizilete, I will bring them here. I am telling you, ile mambo nimekuwa nikisema tu on the channel about finishing ya nyumba, paint work. My friends, tuliingia kwa nyumba, sitting room is painted pink, kitchen a different color, bedroom kwanza, it's where we just, these clients, they just had us a sneak peek of the bedroom like, Ezra, let's go away. Unaona? So waliangalia TV, bedroom is painted green, come on. You see, folks, so this business ya ku mix and match colors kwa apartment, and I've been saying this and I will keep telling you, sio kwa ubaya, look at the people who are renting homes now. Look at this population that is renting homes now. Kuna Gen Z's, kuna millennials, you know, and late boomers. Ah, wengine, wewe, kuja hapa. Undi anatufungulia kazi. Wewe unatufungulia kazi leo. Niko na brand sasa pia. Haina shida kat. Haina shida wote baba. Lakini kuna bio. It see full interview. Ni swali tu moja. Wewe unatufungulia kazi. So huyu jamaa, do you know this face? Probably you don't know the face, but you know his attire. Okay? Probably you know his attire. This is Elvis Mushila. The guy who goes around chasing people like a mad person. So briefly, wacha atueleze craft yake. Leo simu interview. Alafu ni muulize swali nilikuwa niulize leo aende zake. By the way, umefanya poa sana, unatufungulia show. So I think hata umeleta kismat sasa. Elvis, yo, umekuaje baba? Mimi niko fiti kabisa. Yaani ma 1212 tu na kujaribu. Okay. Yeah. Ma 1212 na kujaribu. Yeah. So weekend umekuaje? Weekend yako imekuwa vipi? Okay, weekend imekuwa fiti. Imekuwa fiti, tumekuwa na sherehe na kuru na sherehe ya mapiano ni nini? Ya na busy ku produce content. Yeah. Aya, speaking about weekend. Leo nauliza tu wasi swali simple. What do they do over the weekend? Wewe kama Elvis, weekend zako inakuanga aje? Okay, like hii previous summer zote. Your ideal weekend inakuanga vipi? Okay, mi kitu ya kwanza, unajua most of youth Kenya weekend inakuwa siku ya sherehe. Yeah. Me, I don't party. I don't find any whatever, any like mimi wasi party like so wasipigi sherehe. So weekend ni siku yangu ya kufanya kupiga content. Weekend is my day ya kuwa analyze my content creation na kuipiga. Yeah. Okay, so uendangi hata mahali ukunywe juice hata kama upati? Juice hapana. Like mimi weekend ni siku yangu ya kupiga content. Ndio siku na kuanga free. Yeah. So throughout the week, what do you do then? So you have another job beside content creation? Yeah, I have a marketing agency, of which I'm working on. I have an office, yeah. Niko na job wengine apart from content creation, nafanyanga over the week, yeah. So hiyo kukimbiza watu tao hapa na pale, hiyo ni shughuli unafanya weekend? Eh, hiyo ni shughuli nafanya weekend, siku yenye niko free, yeah. By the way, watu wanajuanga, wakati wasi wanapatana na wewe kwa street. Okay, mimi nakujua hivi. Kuna wasi wanajuanga ni wewe ndio ulikuwa unawakimbiza? A very few kama sasa wewe ndio mnanijua. Lakini wengi hawanijui. Wengi wanajua mimi ni cheese.
Yeah, wanajua mimi ni huyo mtu anakuanga chizi kabisa. Hadi nikiingia live saa zingine wanashangaa, kwa nini wewe ndio unakimbishanga hivyo watu? I'm like ni mimi, lakini saa wengi wanafikiria mimi ni chizi. Yeah. Na wengi pia probably wanadhani wewe ni mwanamke. Yeah, wengi wanafikiria mimi ni Nigeria, wengine wanafikiria mimi ni dem. No, mimi si dem bana. Mimi ni kijana mdogo. Yeah. Mimi ni kijana mdogo bado ndio nangangana nayo, and that's what I do for a living. Yeah. Your content creation. So far hiyo job imekupeleka wapi na wapi? Hiyo job imenitoa mbali sana. And like venona venye nakaa hivi ni hiyo job. Like singekuwa hiyo job, singekuwa nakaa hivi. Yeah, imenitoa mbali sana. Mifungua nayo biz, inanilipia bills. Like kila kitu ni hiyo job. Yeah, hiyo ndio job yangu. Yeah. Hiyo vile unakaanga umejipaka marangi. So nani anakufanyanga makeup ama ni wewe? Ni mimi tu najifanyia makeup. Hiyo ni kitu ya haraka haraka. Siku unajua kukua cheesy, why take long kukua cheesy? Unaweza kuwa cheesy within some minute, but it will take time. Hiyo ndio cheesy kutoke. Lakini itakutake time ndio cheesy utoke. So kujipaka makeup ni rahisi sana kuliko kutoa. Kupaka makeup ni rahisi sana. Hiyo makeup and kuvaa the attire, yeah, it's just a second. Hadi sign is a change to within some seconds. Yeah. Na hiyo kinguo. Ikiwa ulikitoa ngapi baba? Okay, hiyo ilikuwa nguo ya mamangu. Hiyo nguo ilikuwa nguo ya mam. Unajua sana mama alifanya wedding. Nilikuwa tu pale kwa hao, pale kwa nyumba. Sasa nilikuwa nafanya content, nikaona hii ya gown inaweza toka poa. So nikaiba nguo ya mam, kaingia nayo street. So day one kupost video ya kwanza, nilipostingi video ya kwanza na hiyo gown. It was my first video kuhit 1 million. And Asulab was my director by then. You know Asulab? Yeah, I know. Asulab used to produce, alikuwa ananitolea content. He was my director. So hadi nikaanza content creation, nilianza na Asulab. Asulab was my director back then. So hiyo nguo ndio my first video ilihit 1 million. Ikakuwa my attire, nikachukua nguo ya mam. Alijam lakini nilishalipa deni. Yeah, I paid more. Ulimbaye. Nilibai ingine na nikamlipa mara mingi sana. Hiyo nguo imeniletea millions of money. Yeah. Sasa si ubai lunch bana, maize millions bana. Ni jioni cha ya jioni bana. Najua venda fanya. Okay. Ndaingia pale kwa membership pale kwa EZRA TV. Thank you. EZRA ndaingia pale nda subscribe pale membership. Okay. Yeah. Sawa. Wonderful. Wait, utapata na siku nyingine tuongee mengi. Ah, wakati sijakuambush. Acha mimi niende. Jua ameniambia kuna mbio kidogo. Kuna mbio kidogo. Thank you sir. Afiti. Haya. Elvis Mushila. Haya, tulikuwa huyu anaonekana. Okay. Sawa. Tuendelee. Alright, so nilikuwa bado nikiwaambia story ya house hunting, you know, it's part of what I do as well. So I've been saying this, you know, if you look at my comments clearly, na wewe ni mjenzi. Enda tu pale kwa comments, when it comes to interior finishes, utaona. Ukiona, like, utaona comments, if you see a comment about paintwork ni nini, just know, hiyo nyumba kule ndani, kuna vile imefanywa madoido. Unaona? So, I was talking about the people who are renting homes now. Ni Gen Z's, millennials, na some, you know, some late boomers tuseme, ama? Exactly, juasa early boomers tunexpect saizi mkona kwenu. Sasa kama hawana, I don't know, sijui plan ni gani. So now, this clientele ya sahi, iko very sensitive na tuvitu fulani. Unaona? Mtu anaingia kwa nyumba anaona ile ukuta imepakwa nini, mtu anasema hapana. So tafadhali wajenzi, I give you free feedback, hata mlipangi. Paint, weka tu white ama off-white, naona something of that sort, something neutral. Even there's a house I went to and they are done overcast ndani and it was still okay because it's not shouting, it's not bright, but white. So there is one of the reasons why they want white, it just blends with anything, with the curtains ambazo wanaweza pima, with the carpet ambayo wanaweka kwa nyumba, with their sofas. But so ukiweka bedroom ni green, sitting room ni pink, kitchen ni yellow, curtains gani ndio mtu anaenda kupima? So ukienda kwa shop unasema za kitchen zikwe hivi, za wapi? Unaona? So people are very sensitive around that area na vitu kama hizo. So this is free feedback. Aya,
So we do vlogs around Nakuru. Vlogs ni ile mimi utembeza watu Nakuru mitaani mbalimbali ama naamka tu napiga story juu ya kitu fulani Nakuru. Those are vlogs. So the latest one it's coming na ni ya mzee wa nyama Nakuru Beyond the City. It's coming this very week. Kama unapenda hiyo series ya Nakuru Beyond the City, kina Dom Charles Kariuki, Irish Kansas, you know, au ndo mafans sugu sana wa hiyo series, this week tunaleta mzee wanyama. It's coming live. By the way, hii kutembea tembea, I was surprised kule mzee wanyama, nilipata stables. Stables ni mahali horse zina, zimefugwa, zinafanywa training, nini, yani mambo tu na horses. I was so shocked hata mimi nikiwa mzee wanyama kwamba kuna stables huko chini zinaitwa flamingo stables. Na this week pia tutatembea pale tufanya an episode about the horses peke yake. Unaona vile inafunzwa, vile inaenda race. Wako na machampion huko chini. Paka ziko na majina. Ile nakumbuka inaitwa Madam Daisy. Hiyo ndio ilishika akili. Kuna Madam Daisy, sijui vuvuzela, sijui. There are horses like 50. I was so shocked to find watu wako na horses kule chini jameni. Okay? So, yeah. So, discoveries kama hizo. Nikizipata ndope mimi nawaletea. Muna watch, unaona, munajua yale ambao yanafanya nini? Yale ambao yanajiri hapa Nakuru. Alright. So, what else do we do? We promote business in Nakuru. I've been working with the likes of Asha Furniture. Now I'm also working with Silver Side Hotel, Kopale Section 58. Okay, Silver Side Hotel, Kopale Section 58. You can go there for restaurant, for conferencing, and for accommodation as well. Accommodation, mwezi na the next month, waliniambia kuna discount ya 1,000 off. A deluxe room ni 3,500. Lakini sasa hizi miezi mbili wanapeana offer for 2,500 shillings. So I'm also working with those ones. Yeah, and of course, watu wa real estate au tunawork nao pamoja tu kumarket biashara zao namna hiyo, si ndio? Alright, niko hapa na nani? Gideon, msewa kushona bango hapa. Gideon, msewa kushona bango. Wewe bango ni how much? Bango unaanzia 200 kupanda, unalingana na size. Na zote tunaandika jina ukihitaji hapo. Ndio hizi hapa mmeshona kadhaa za Kenya nini nini. They are here in plenty. Okay, tuendelee. So now, Gidi. Yeah. Weekend ilikuwaaje? Weekend ilikuwa fiti. Tunajua Sunday siku ya kupumzika. Monday to Saturday unachapa vera. Ndio hiyo sasa. Hebu niambie weekend yako unafanyanga nini? Weekend tu ni kuja kupiga mahike vitu kama hizo. Juu from Monday to Saturday. Lazima nijitume hapa. Ndio hiyo sasa. Atakupiga mahike. Si ndio hiyo unaenda tu pale ujaenda place kama Sunday tunaamua kutembea hivi tu kama hizo. Na hii Sunday ulitembea wapi baba? Hii Sunday tu huko mzee wanyama huko ndani kujua maeria kujulia maboys vitu kama hizo. Yeah. Hiyo ni mara ya kwanza kwenda huko ama unaenda tu occasionally tu si ati unaenda like kila siku. Yeah. Okay. Kwa hivyo wewe weekend zako unapenda ku discover places mpya mpya hapa na pale. Hiyo sasa. All right, wonderful. Na wale wasa watembeangi sasa unawaambiaje? So unatafuta tu time, najua line inalingana msi, labda Sunday siku yake ya kutulis. Yeah. Okay. Yeah. Sawa sawa, thank you sir. Haya, tuko hapa na nani? Niko na Samuel. Sam, vipi? Umeshindaje leo? Niko mzima, nimeshinda poa. Okay. Sam, unafanya nini itao? Itao, mimi ni student hapa ICS. Mimi mwanafunzi. Weekend yako inakuanga aje Sam? Weekend yangu, kama tu kawaida ya comrade. Weekend ni kufua. Sasa unajua pia mimi ni footballer pale, nikisha maliza kufua. Kuingia training kidogo juu weekend pia mimi huwa na games. Yeah. Football unachezea club gani hii? Football currently nachezea kuna ya shule ya ICS na kuna ingine ya home ya Lando. Okay. Alafu mnacheza ngapi hapo Lando? Namba ya football. Ground. Sana sana huwa tunachezea show ground ama maybe tuende KMTC tucheze huko. Kwa hivyo weekend yako ni hivyo. Uingie ball, ufue nguo,
You call it a weekend? Shughuli zingine tu pia, yeah. Sasa ni hizo tu, hakuna ingine. Sawa sawa, thank you sana, hivyo tu. Santi. Aya. Niko hapa nani kaka? Sylvester. Sylvester. Umeshindaje leo? Ah, leo nimeshinda poa. Na njaa kiasi lakini niko sawa, niko fresh. Njaa? Yeah, comrade, kawaida comrade, unaelewa? Okay. So uliinama? Ah, tuseme si kuinama, nilikula kitu lakini bado ni kuinama. Sawa, haina shida. Usikuwe na wasiwasi baba. You'll get through that. Yeah. So now, weekend zako zinakuanga aje baba? Okay, right. Tukiangalia nini kushinda ama tu niseme tu venye new spend weekend yote. Eh, yeah, like your typical weekend inakuanga aje? Saturday and Sunday ama Saturday peke yake. Kama weekend yako ni Sunday, sawa. Kama ni Saturday, sawa. Yaani siku yako ya kupumzika. Ah, ni Saturday na Sunday. Na wacha niseme. Nakuwa tu boring jumi. Enyewe sina place ya kuenda. Sina kitu nafanya hiyo. So kama sio FIFA, kuandika assignments ni kulala. Kama sio FIFA assignments ni kulala. Eh, hey, ni kulala tu hiyo. Sina deal. Hii FIFA unaichezeanga wapi baba? Uko rando kwa boys friend anaitwa Mwangi. PS inaitwa Santiago. Oh, PS ni shop ama mko nayo kijani? Ni shop. So ki spend hapo time una spend do hapo ama anakupea free? Eh, hey, hapo lazima uspend mazi. Eh, yeah, hiyo lazima uspend juu hiyo ni business ameweka. Eh, yeah, juu mimi sifiki nini bei ya kujisikia pesa, so lazima ni spend. On a typical weekend hapo sasa kucheza FIFA, una spend do ngapi? On a good weekend, I spend 400 hapo. Range ni 300 400. Siwezi pitisha hapo. Yeah. Kucheza tu. Na unashindanga, kuna kuwa na competitions huko? Eh, yeah, kuna kuwa na tournaments wa tuna hold to mini tournaments. Yeah. Sawa sawa, thank you. Ni hayo tu kwa sasa. Hakuna kitu kingine? Hapana, hii kwa ngumu. Hata mambo ya serikali ya Muris. Aya, tuambie juu ya serikali, ni gani uko nayo juu ya serikali? Sina bwana. Sawa sawa basi. Niko hapa na nani ndugu yangu? Uko na Joseph Owor. Joseph Owor, unafanya nini hii town? Mimi nafanya na kampuni inaitwa Optiven. Tunauza mashamba. Maploti. Okay. Land investments. Okay. Na tunajenga. Yeah, okay. Yeah. Wonderful stuff. Nimepatana na mtu Optiven hapa. So Jose. Yeah. Your typical weekend inakuanga aje? My typical weekend. Sato naingia wax. Alafu after Sato jioni na kwa rugby ama ball. Shona. Sunday tutaingia church. Definitely Sunday is a family day. Yeah. Jioni ni ball ama rugby. Tuna kamada. Ball rugby kuwatch ama kucheza? Tulikuwa cheza kitambo tumeretire bwana. Uh-huh. Kuna miaka ukifika saizi sisi ni maofficial. Uh-huh. Tuna mentor vijana. Okay. Lakini pia tunaenjoy kuwatch. Okay. Mbaya sana. Oh, so ni vijana gani una mentor for instance? Mko na association, club ama kunaendaje jamii? Asa sisi ni Wanyore. Nakuru Rugby Football Club. So Nakuru Rugby family ni kubwa. Kuna Nakuru RFC, iko Menengai Oilers. Unaona? Bado kuna Kabarak University, Falcons, Egerton Wasps. Alafu tuko na high school kibao. Menengai. So they are my East African champions, my former school. We always mentor the boys. Njoro Boys is there, Nakuru High Ruffians, Nakuru Day. Nakuru Rugby is big. Yeah. So either mentoring boys, ama we are having club meetings at the clubhouse. Like right now, we are planning the Andrew Nuna Sevens. Andrew Nuna, it's coming on 20th of July.
Andy was an old rugby player, although he died in 2020. So he was the founder of the Kenya Exiles, and he's a great guy. We want to remember him at a tournament on 20th at NSC Nakuru. NSC? Yeah. NSC Nakuru, tarehe 20 July is the date is set. Kwa wale wanapenda kuwatch rugby, kujeni pale. Kuna kuwa na timu ngapi zitakuwa zina compete? Actually, Andrew Nuna Sevens is going to be the shortest version of the game. Okay. Sevens. Okay. But now, tutakuwa na ladies rugby, senior. Kutakuwa na men's rugby, seniors. Kutakuwa na schools rugby. You get, my high school na nini. Na age, so kwa age grade pia tutakuwa na mini. You know, wale wa primary. So it's gonna be a whole family affair, and ni ile siku inasiko high energy weekend, yeah, at NSC, yes. Suguta Valley. Haya, sasa, so part of the weekend, maybe saa ingine unapeleka watu hii mahali, wanaenda kukula, no, is there? Sana. Mm-hmm. Mazo unajua, when you call it a family time, wajua watu hii msipoenda mbanjuke kiasi weekend haitoshi, yeah. You know. Wanapenda muende at least kitu kama mkabambike kama mahali kama Kivu hivi, warukeruke ama muende Royal Gardens Kiamuni, unaona, yeah. Sita kupiga si advert, yeah. Haja nichotea, yeah. Shona, yeah. Alafu mpitie Jimmy's mkule kanyama, yeah. Shona ama tuende kwa Johnny Shoti, yeah. Lanet, yeah. Hawa kisha rukaruka mkule kachipoka kuku mkunywa soda, weekend yao imejaa. Kasi wa baba tuenda kujaza kivyetu. Yeah. Ndiyo hiyo sasa. Very nice. So, ame mention tu zile vitu ambazo, you know, si ati nilimpea leakage, but he has mentioned Kivu, he has mentioned Royal Gardens, Kiamuni, na kuna video naunda about 20 best places to relax on a weekend in Nakuru. Yeah. So na kwa hiyo list Kivu iko hapo na Royal Gardens iko hapo. Wow. Na ume mention. Mm-hmm. So nimesema tu ni kuja niulize wase, mnafanyanga nini weekend? Mm-hmm. Nione kama hata are there people even who even know these places. Yeah. But we already share mention tatu. So already wewe your weekend inakuanga packed for sure. Iko set. Yeah. So that's basically. Okay. And then okay, it's unfortunate. Afra Stadium haijaisha. Yeah, yeah. So we miss some quality football. Yeah. So inabidi tuende Kamkunji ama Mazembe. Yeah. Occasionally. Mm. But we're looking forward Afra ikiisha, top-notch football itakuja back. Indeed. We're going to see Kogalo, we're going to see Ingwe, you know, we're going to see Taska around, you know, some good stuff. Mm. The others for now, I think rugby is the detox thing. Indeed. Yeah, at least either when the showground Menengai Olas. Yeah. When Nakuru Athletic Club, Nakuru RFC, mm. Man, your home. Yeah. Your home. Yeah. Sean. So, na Prince Lou inakoja lini, wewe kama wa, mtu wa rugby. Sasa, Prince Lou, officially, we are having two tournaments before National Sevens Circuit yanze. So, itakuwa na Embu Sevens on 14th and 15th of July. And then we're having the Andrew Nuna 7th on 20th. Yo weekend ya 20th na 21st. Ile weekend inakuja, National 7th circuit inaanza. Okay. So happened yo kuna Christie, kuna Dallas 7th, kuna Driftwood 7th Mombasa, yeah. Kuna Kabeberi 7th. Ushaona? Yeah. Kuna Prince Lou. Yeah. I mean, happened yo sasa? Mambo yote itakuingilia. Happened yo sasa masaku zote zinakuja, yeah. Kwa mix. So Andrew Nuna linakuja ya mwisho pre-season. Okay. Yeah. Thank you so much. Ni hayo tu kwa sasa. I'm sure hata tena ume to inform na mambo ingine ambayo hatukuwa tunexpect kama Prince Lou Rugby ETC. So July 20th, yeah? Yeah. July 20th tupatane pale NSC tushangilie matimu zikicheza Andrew Nuna. Onyuna ama Nuna? Andrew Nuna 7. Andrew Nuna 7. Na NSC. Na lazima tuambie iko timu zimetuzoea. Mashemeji wanaitwa Cabras. Na hii vijana wa Ruaraka wanaitwa KCB. Tunawaambia mapema raundi Andrew Nuna, yes. Wakikuja waendi na okombe. Hiyo, yes. Tumemaliza. Inabaki Nax. Ujumbe wameupata. Sawa. Thank you, sir. Sawa, sawa. Adios. Aya. Niko hapa nani ndugu yangu? Peter Gasheru.
Peter Gacheru, unafanya nini hapa Nakuru? Mimi ni mwanabiashara na pia mimi ni mwanasiasa. Ah. So mwanasiasa kumaanisha uko na cheo ama unatafuta ama ulikuwa uliwaitafuta? Nimewahi tafuta, nimetafuta safari kama mbili. Lakini sasa natafuta hapa Nakuru Town East. Le. Ulikuwa unatafuta cheo gani? Nakuru Town East Ward. Hiyo ni MCA. Yes. Okay. Mbona unataka Nakuru Town East Ward? Sababu nataka kugeuza. Sababu watu wameelezewa mambo mengi, nataka niwe mmoja wa kuongea ukweli. Mm. Hivyo hao ambao wako watuambie ukweli. Unajua watu wako na mambo mengi. Si hata jana ulijionea kwa Wakorino. Yes, yes, yes. Yes. Sasa mimi nataka nikuwe mtu ambaye anakaribia ukweli. Okay. Kimaendeleo ama kwa gumzo tu? Kimaendeleo na kueleza watu ukweli, ni waeleze yale mambo ambaye inaweza kuwa. Usiwaeleze mambo ambaye hawawezi wakaipata. Ndio. Haya, sasa turudi kwa mada yangu. Weekend zako zinakuanga aje hapa Nakuru? Weekend za Nakuru ziko sawa. Isipokuwa maisha iko ngumu. Watu wanapitia changamoto mingi sana. Unakuta weekend watu hawana pesa. Wako empty. Ndio unaona watu ni wengi hata barabarani. Watu wanatembea sababu hawana makazi. Ndio. So kuna mali labda wewe uenda ku hang out over the weekend. Maybe uko na familia unawapeleka pale ama mnakaanga tu kwa nyumba? Siku hizi inabidi tunakaa kwa nyumba, baba anatembea, mwanaume anatembea. Nikutafuta, mama anakaa nyumbani apike. Sababu hakuna kibarua siku hizi. Okay, kwa hivyo weekend wewe uko kazi. Niko kazi, lakini sasa weekend nyingi za saizi hakuna kazi. Nikutembea kuona Nakuru vile iko. Tunajiangalia wale wanaume wengine wakikaa vizuri. Unamaanisha nini baba? So okay, sema kama hii weekend imepita, ulifanya nini for example? Weekend tuseme ya kwamba siwezi sema ni kuhaso, sababu ukiwa na vitu yako kidogo kidogo jahaso sana. Lakini mimi naona kwa wale wengine kuna shida. Lakini yangu siwezi sema ni mbaya vile. Mention na Corino conference ilikuwa hapa juzi. Ulienda? Si kuenda, sababu uwezi enda pale hujaitwa. Sana si kuwa na kiremba. Ai, siniona watu walikuwa wanafika tu pale unavishwa tu. Unajua kiremba lazima, wakati unataka kiremba mnaongea na mwenye kufunga. Si yetu unaenda unafunga bila. Lakini tuseme ya kwamba ilikuwa mambo na siasa kidogo. Kulikuwa na siasa kidogo ambaye tuliona ikiendelea siku ya jana. Na kwa wale ambao wanapiganga siasa, tunaelewa siasa vile inaendelea. Alright, so utuchanue basi siasa vile inaendelea. Unajua kwa saizi ni mapema, lakini mimi niko na mrengo wangu pia, ambaye mimi ni mtu wa Mount Kenya. Na Gashago ameshinda kusema mambo na unit. Hii unit inamaanisha nini kwa mwelewa wako? Kulingana na mimi, Gashago anaongea vizuri. Wale ambao wanapiga wanasema ni ukabila, ni wale watu wako na wifu. Lakini Gashagwa anaongea mambo mzuri, ile ambayo inatufurahisha. Saizi alikuwa amepotea kidogo, lakini sasa tunaona ako sawa. Kama mimi sasa na support Gashagwa, sababu hajaongea ukabila. Ile anasema one man one vote one shillings, si kabila, ni kila eneo. Sababu kuna wengine unakuta kama hii Nakuru nakuta ya kwamba tuko wengi kwa constituencies. Lakini nakuta kuna constituencies zingine ziko na watu wachache. Sasa tunataka ikue equal. Nyinyi kulingana na vile mko wengi, mupate share yenu. Wale wachache wapate pia share yao. So wako sawa, Gashagu wako sawa. Okay, nilisikia fununu ama sijui ni propaganda, ati kwamba ana support hiyo maneno kwa sababu ati kule Mount Kenya ati kuna sijui fake voters. So hizo numbers like zinakaa wengi, lakini si ati ni zote ndo real. Hiyo kuna ukweli hapo ama ni propaganda ya propaganda yenyewe? Unajua propaganda nilikueleza ya zikosangi. Mount Kenya kuna kura nyingi. Ziko nyingi. Na sio fake, ziko. Kura ziko. Lakini kuna wengine tunaona ya kwamba pale kuna wenye wanarandaranda kwa ndege. Kila wakati namuona kwa ndege fulani. Na kuliko kurandaranda hivyo, tunaeleza hawa watetee watu wao ambaye wanapigwa kule Nairobi, wanapobolewa nyumba,
na wale ambao walikufa pale maimahiyu watembee huko kwanza, sababu huko hawa watatumia ndege, watatumia matatu, watatumia gari. Sawa sawa, thank you kwa maoni yako. Tukumbushe jina tena. Naitwa Peter Gasheru. Peter Gasheru, aspirant wa Nakuru East Ward MCA. Yes, yes. 2027, God willing. Sawa. Thank you. Ni hayo tu kwa sasa.